الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، إن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أكرم له نزله ووسع له مدخله، أغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدل له دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله. اللهم لأحييته منا فأحيه على الإسلام، من توفيته منا فتوفيه على الإيمان. اللهم اغفر لي حينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وإسلام tunashukuru kwa kuitikia ombi letu na tunataraji Allah tabarak wa taala atatulipa sawa na wale ambao wameswalia na watakao swalia nyuma ya janaza lake. Kama ambavyo pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mwenye kuswali mwenye kuswalia maiti na kisha akashiriki kuzika analipwa mja huyu qirat. Qirat wanawachuoni wanasema ni jabal Uhud, ni mlima Uhud. Na kwa nini umeitwa Uhud? Ni mlima ambao umejikusanya sehemu moja, haujaungana ungana na vilima vingine. Ni mlima mkubwa. Kama utafanya amali ukalipwa ujira sawa na huu mlima, inaonesha kwamba umelipwa malipo makubwa na ni ujira mkubwa. Huwezi ukafanya amali yoyote kwa mara moja ukalipwa kama utakavyoswalia janaza na ukashiriki kuzika, ujira unaolingana na wa mazishi. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunatarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala kwetu sisi, na pia kumuombea rahma na maghfira huyu mzee wetu Allah mraham, na pia wote katika Waislamu waume na wanawake waliotangulia mbele ya haki, na sisi pia Allah tabarak wa taala atuhurumie pale tutakapofika katika mazingira ya kukata roho na atupokee katika kwa kutuingiza katika pepo yake. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sote tumesikia ya kuwa jana tumeondokewa na rais wa awamu ya pili mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Mimi ni mmoja katika watu wake wa karibu sana, namfahamu. Naweza kuthubutu kusema East Africa hii sijawahi kumwona rais anayejua dini, anayejua Qur'ani kama Ali Hassan Mwinyi. Ni mpenzi wa Qur'ani na watu wa Qur'ani. Mashindano ya Qur'ani tunayoyafanya kila mwaka, na mwaka huu ni tarehe 24 mwezi ujao, mwezi huu inshaallah 24 mwezi huu wa tatu. Miaka yote mzee alikuwa hakosi kwa muda wa miaka 20 isipokuwa miaka miwili au mitatu kwa sababu ya ugonjwa. Kheri zake ni nyingi, pamoja na hayo kama mwanadamu hajakamilika. Na ni wajibu wa Muislamu kumwombea Muislamu atakayetangulia mbele haki. Tumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake.
Allah kama alikuwa na mema mengi amuongezee katika mema yake. Na amsamehe katika makosa yake na mapungufu yake. Amlaze pahala pema peponi. Na awape subira watoto wake na familia yake na Watanzania kwa ujumla.